Mkurugenzi! My man, Mkurugenzi Minisode kama kawa na najua miwa nanzaga kipindi na kuatishia wale wase wenye waja subscribe, lakini leo sababu niko kwa space fiti, mandhari imekubali hapa visa, wacha nisilete mambo ya violence. Iyo leo nimewaachia. Niambieni tu hapa kwa comments, ule mtu ambaye anatizama vipindi vyangu bila kufinya subscription, ni nini kitamramba? Ni nini kitamkuta? Nini kitamtokea? Niandikieni hapo kwa comments. Sawa sawa? Very nice. Okay. Wadau, nimepata story kutoka kwa mrembo fulani hapa na nikaona hii ni story moja hatari sana. This I need to tell you guys juu. Wow. Kuna tu vile opportunities utokelezea wasee design ingine yani. Au sipokuwa rada jo itakutoka mtu yangu. Wow. He? Okay. Now. Mwaka ni 2020. Nikianza tu story na mwaka ni 2020, unajua ni nini mali naelekea. 2020 ni masaibu. Ngori zimetukumba left, right and center. Sababu gani? Sababu ya COVID. Mrembo wetu hapa anafanya kazi ya ni electrical engineer. So watu wakijenga mabuilding zao nini nini na wanataka installation ya stima pale ndani, wanampigia yeye, anakuja anafanya mambo yake. Whether ni building ya mtu mmoja, you know, bungalow, maisonette, ama is a whole flat, ni ako sawa. So alikuwa amepiga hizi makazi sana, makontracts ako nazo hapa na pale, nini nini. Business was awesome. It was beautiful. Until waziri Mutahi akasimama pale bana, akaambia watu kutoka leo, hakuna kutoka nje, kila mtu ni nini? Lockdown. Weh! Wacha kianze kuumana. Zile makazi zote alikuwa amefanya, makontract zote nini zilikuwa pending, bado hajalipwa. Anajaribu kupiga simu ulize ni aje bana, tumeambiwa tusiende kazi, ukiniona hata kama ni percentage nitafurahi. Kila mtu anamwambia, "Wa, mambo imekaa mbaya. Tumefungiwa hata sisi, kuna mahali tulikuwa tupate mashilingi mbili tatu tukuone, lakini imegonga ukuta." Akia Mungu, hakuna mtu hata mmoja alimlipa hata shilingi hiyo time yote. Wacha ni kuambie msoto ilitandika huyu mrembo. Unajua unapigaga kazi, karia ya engineering, unaenda shule miaka tano, unajiambia nikitoka hapa ni kuomoka. Hakuna kitu mbaya kama umekatikiwa na wewe ni engineer. Unajiuliza kama mimi ni engineer mzima na nimekatikiwa hivi. Na yule mwenye aliachia shule mahali katikati yako wapi sahi? Ni noma. Alikuwa amekula ngori mbaya. Ile hope kidogo alikuwa anapata ni watu kidogo alikuwa anamwambia, cheki, atuku promise dosa hii, but tunaku promise job. Kama unaweza, kama uko na uwezo, unaweza kuja uipige pige, then mambo ikitulia useme hiyo ni money in the bank. Mambo ikiwa sawa, at least uko na kakitu una expect hapo. Pesa nayo hiyo tutakudanganya hatuna sahi, lakini kazi iko. So mama zee inabidi tu ajikaze tu, anajangangana, anatafuta mapeni hapa na pale, anaenda site, anafanya, anahakikisha mambo iko sawa, nini nini, anatoka, anarudi. Mambo ilikuja ikakuwa mbaya Wakurugenzi, mpaka ile fare ya kutoka kwa nyumba, aende kwa site, kuangalia vile hiyo installation inafanywa, hakuwa nayo. Like alikuwa anatoka, anaenda hiyo site, anaomba. Mafundi wanachanga changa. Ukifika mahali we ni engineer na mafundi wanajigonga gonga mfuko ndio wakupatie fare urudi nyumbani, mtu yangu uko mbaya. Ah, uko vizi. You are having it rough. So amepiga hiyo, hiyo imekuja imeisha. Saa hii kabisa kabisa hakuna. Kazi imeisha, ni kutulia kwa nyumba sasa. Ukiwa kwa nyumba hakuna makazi unaenda, unakuaga na time deadly. So hiyo time akasema, wacha niingie hapa kwa internet, nione watu wanaongea juu ya nini, pengine kuna opportunities ziko hapa na mimi sioni, wacha niingie hapa ndani nione watu wanasema namna gani. So akaingia kwa mtandao, kidogo kidogo nini nini, akaona rafiki yake fulani hapo, wakaongea ongea, then rafiki yake akamwambia, actually kuna kitu nimekutana nayo mahali, wacha nikurushie, ucheki kama itakujenga. In fact, Salimo sijui kama unaona mali, nimeacha simu yangu somewhere hapo, naweza hitaji somewhere, kuna kitu na need kusoma. So, akarushiwa link fulani hapo, asanti sana madam, kuna kitu, nataka ni wasome tu hapa,
ndio muone hey vitu za nyingine zinakujaga zime masquerade. Hii ni ku masquerade. Hii hata uwezi sema ni opportunity. Poleni niwieni radhi tu nitafute hapa mbio mbio. Najua nitaipata sasa hivi. Very nice. So akatumiwa, akaenda akaicheki cheki. Ilikuwa ni kama kakitu ka questionnaire hivi. Unafaa sign up to something. But this thing you're signing up for, aiko clear. Wanakuuliza tu maswali hapo, okay, goals zako ni gani, ambitions zako ni gani, in case upate kiasi fulani ya pesa, ni nini unaweza fanya. You know, maswali tu open-ended, hiyo designer, azikai ni kazi na lead anywhere. Then, hapo mwisho, wenye hiyo nini wameandika kitu? Wameandika? Aha, wacha ni isome hapa. Wameandika, sababu watu walikuwa curious, hizi vitu ni nini exactly? Hapo chini hiyo barua imeandikwa, I can't reveal in advance what it will require of you, but it will involve an initial dramatic revelation, hours of careful thought, some major real-world decisions, and a willingness to respond to follow-up questions for several months. Mtu akikuambia hivyo, amekuambia nini? Amekuambia nini? Wacha hata nisome tena. I can't reveal in advance what it will require of you, but it will involve an initial dramatic revelation, hours of careful thought, some major real-world decisions, and a willingness to respond to follow-up questions for several months. Unajua maze alijaza tu hiyo kitu, but at the back of her mind alikuwa anajiambia, hapa nimepoteza dakika zangu 20, but wacha tu nijaze, nitume wafanye nayo kile wanafanya. So hii barua ilikuwa imetoka kwa organization fulani inaitwa TED. Sijui kama mnajua TED, wanakuwa na matalks fulani kalikali sana, TED Talks. Na wako nyingine TEDx, how? CEO anaitwa somebody Anderson. Jina ya kwanza mtaniambia hapo kwa comments. So Mr. Anderson ndio ametuma hii kitu. Wamejaza, wameambiwa hivyo, akajaza na yeye akasahau hiyo story. I think alibanga hizo hata mwezi ikaisha nini. Akaisahau. Kabisa. One day, amekaa, anapata ujumbe kwa WhatsApp. WhatsApp inasema, I am flani flani from TED. Na kuna email tumekutumia na tunangojea response yako. Bado hatujaipata, lakini uko na siku chache ya kufanya nini? Ya kurespond. Wewe respond, sisi tunangoja. Na bas, ujumbe ikaishi hapo. Hii time si mnakumbuka mtu wetu ana kazi. Amekaa nyumbani, amekula despair ya kutosha. Maisha imemfikisha kwa kona deadly. So yeye alichukua simu yake akaangalia message akaisoma. The first thing that ilikuja kwa kichwa ni nini? Committee prison awani matapeli. In fact, options pale block contact. Si why nitumia message za kipuzi hivi tena? Na akaweka message chini. Hii message ilikuwa imetumwa on a Monday. Na ilikuwa inasema, wajaribu, warespond before the following week on Monday. So wakona kama siku 7-8 ya kujibu. After hiyo Monday, wanafunga. Bas, hiyo story inaishi hapo. Mrembo siya amejua hawa ni matapeli wanataka kumfanya mbaya. So amesha block hiyo contact na akaendelea na maisha yake. Amepiga hiyo, aliona message I think on a Tuesday. Akapiga Wednesday, yote. Akapiga Thursday, yote. Akapiga Friday yote. On Saturday, akiotua meboeka hapo kwa nyumba akakumbuka, wait, na kuna matapeli fulani walikuwa wamenitafuta beginning of the week, ama wacha tu niangalie nione, maybe wanaweza kuwa na form, you never know. Wacha tu nisi nini, hata hakuwa unblock, kama tu wameblockiwa akarudi kwa ile message tena. Message, akaenda hapo kwa message, akasoma, my name is blah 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 from TED. I'm reaching out to inform you that you've been chosen for the mystery experiment that you applied for. Congratulations. If you are still interested, can you provide an email so that, okay, sawa, wacha ni, yawa, iko sawa. Wametuma email, sawa, okay. Akawatumia email, teke, wakarespond immediately. Akaenda wapi? Kwa email. Kwenda pale kwa email, akaambiwa hapo hakikisha uko na headphones sababu it's an audio message. Akachukua headphones mahali, akaconnect na laptop yake na akawekelea nini? Headphones. Akafinya play.
wadau. Sauti ambayo ilitoka the other side ilikuwa sauti ya none other than the CEO wa TED, Mr. Anderson. Mazea ka konfirmi kitu yote, ni nini, na ni ukweli, ni legit. Watu wame qualify kwa a social experiment that TED ilikuwa inafanya ya kuangalia different spending habits of people in different countries, different continents, different economies. So TED as an organization walikuwa wamekachini waka select 7 countries za kuconduct the experiment. United States of America, the United Kingdom, Canada, Australia, Indonesia, Brazil, and finally Kenya. So anyone who bothered to respond to that email, walikuwa wanaenda wana vet wakiona we ni mtu unakaa uko na seriousness, unawai kitu. So huyu mrembo wetu akapata hiyo congratulations, akaambiwa you are now part of the experiment, and the experiment itabidi tukutumie $10,000, which at the time in 2020 was close to 1.1 million shillings. We need you to spend this money for the next 3 months. And at the end of the 3 months, tunataka tu a report of how you've spent that money. That is all. Atutaki kitu ingine. Weshika tu milioni nukta moja. Go and spend it after 3 months tuandikie reporti. Let me tell you, omdem alisikianikana tokwa na wazimu. Sababu gani? The only way TED as an organization wangemtumia hii pesa ni kama akona nini? Hii account ya PayPal. A PayPal account. Lakini hakuwa nayo. Akajaribu kuifungua kwa hawa raka raka. Nothing. Wadau, kumbukeni, this is on a Saturday. Deadline ni Monday. On Sunday, hakuna kitu happen. So usipofanya kitu hii Saturday, wewe, you are done, umumia. Maze akangangana kufungua hiyo PayPal, akangangana, believe it or not, ilikata. Akapiga mpaka masimu, akapigia mabeshte, wakamambia hiyo kitu, the only way utafunguliwa hiyo kitu virahisi ni uende kwa bank. My friend, hii ni Saturday, it's past midday, it's past 1 p.m, ni bank gani imefunguliwa? Hiyo kitu si imechomeka hivyo. Maze 1.1 million shillings. Inaenda kutoka msichana wetu. Alafu, ujue Mungu waga ana show up. Eh? On the 23rd hour. Msichana akakumbuka, wait a minute. Our TED, by any chance, wanaweza kuwa wako headquartered USA. Kama wako headquartered USA, inamaanisha hii deadline yao ya Monday, asubuhi. Kwetu, itakuwa jioni. Meaning, on Monday naeza amka, nikimbie bank first thing in the morning, nifungue hiyo PayPal account, na nireply email, na nipatiane kila kitu wanahitaji, na bado ni make it in time for hiyo deadline yao. Let me tell you, Monday wakifungua bank hivi na kifunguo, alikuwa hapo. Alikuwa hapo. Akaingia, akapata mtu, akapeleka kwa counter rakaraka, akafunguliwa hiyo PayPal account very fast, quick, ikaiva. Hizo details, akatuma haraka faster. By the time hawa sewa alikuwa na close hii kitu, alikuwa amepenya. Details zake zikafika kule, kila kitu ikakuwa safi. Manze, after a couple of days, account yake ya PayPal ikatetemeshwa na 1.1 million shillings. Hii ni bahati ya ina gani wanze mtu, watu wako nayo hapa nje. Sasa guess what? Si nimewasomea vile hiyo email ilikam. Inakaa kitu haina mwelekeo. Ni kama tunaenda wapi na hii kitu. Wakenya wali ignore hii kitu. Nimewasomea the 7 countries zenye walikuwa wanafanya hii experiment. Kenya, it was so bad. Anderson alituma first round. Wase wali ignore hiyo kitu. Hakuna mse alijibu. Mpaka ikabidi Anderson tena atume another round. Round 2 ndio ule beste anatumia huyu mrembo. Ni aje, kuna hii kitu nimekuwa nikicheki hapa, ebu ijaribu. Na ata ye mwenyewe vile aliingia, bado alikuwa na feel some type of way about it. Ndio kwa maana alilenga until Saturday. Na deadline hii kitu ni Monday, yani ilikuwa imebaki hivi, ailenge. So yeye anasema take home yake kubwa, na yeye amesema please ambia wakurugenzi. Anasema the reason why alisaidika na hii kitu
ni juu alicheck email. Hakuwa na hiyo culture ya kucheck email ita imalikuwa mesota. Na Wakenya tuko hapo wengi. Hatuangaliagi emails. Ma opportunity kumbe zinakujaga hapo zinatupita na hatujui. Juu hatuangaliagi emails at all. Alikuwa niambia tu mkuru ambia wakuru wenzako. At least every day. Hakikisha tu wameangalia email. Juu vitu zuu kuja na zinapita wase wengi. Now the reason alisema hivi ni juu. Kuna wase kadhaa wali respond to hii kitu. Wali respond na kule TED. Wakati wakasema ni sawa, awase wako part of the experiment. Watumieni hiyo congratulations, wacha waingie hiki tu tusukume. They never bothered to check their emails. Wase walikuwa wanakamkuona hiyo email, ya wame qualify for 1.1 million way after project imeisha. The pain. Machos. Ebu imagine uko hapo umesota alafu unapata email ya 1.1 million ili kutoka. Sababu kufungua email. Guys, why? Kama ibada, nikiamuka kitu ya kwanza ndakuwa nafungua email. Kitu ya kwanza. Kama hapo ndio munapata pesa huku inje na hey, wacha tufungue hiyo. Hey, hey. Na visa mko na chupa fulani hapa maze kuifungua ni nimepata. Bas. Na hapo ndio tunafunga story yetu. At least iko na happy ending. Alipata hiyo pesa ili msaidia deadly. Wale wasawatedo walikuwa mesema, please use it for 3 months tuone. Oh, mtu wajakuwa na mshahara zimi ya zinga, alifinya vile inafaa. Alifinya proper. Nikushua by the 7th month, bado tu, alikuwa na ichuna. Unajua vile unachuna kaka toothpaste, kusa zile umewe, kamebakisha tu hapa juu kwa kifuniko. Unakaguzisha tu kwa brush. Alicheza na hiyo pesa mpaka kukafunguka. Akarudi kazi na mambo yake yakakuwa poa. Maze. Bas, na tunafungia kipindi hapo wadau imekuwa tu sana. Tuonane baada ya siku chache imekuwa deadly. Adios muchachos my guys. Peace. Ah. Chat baby mimi na kadi yangu hii. Tunaokoa nayo pesa hii town basa. Orange. Let's go to the next one.